Niko msembe tingi. Hii msembe tingi. Niko pasu, pasu ngule. Ati pasu ngule. Hii unikuwa sema kati pasu, ati wacha ati uleta si pasu. Uni pasu ngula. Amu wazi. Sasa unule musito, musito kuluka yani. Ati pasenga. Hii. Unichua matoto wa maanza kunyuanyua fitu, sichua ati pasenga sasa. Ati msembe tingi. Hii mwazi. Hii. Ati nakulombo tofu. Nakulombo tofu. Hii. Nakuyembe teze. Tiyamba tako. Mbaka walimba. Mbaka walimba. Ulisikia. Imu wa taifa. Mwazi. Hii Mungu yembe tetu. Mwazi. Inilete palaka seta. Mwazi narifu. Hii watoto nilalisa. Wameluka kichwa pwana. Hizi nisi matawa na furuta pwana. Lakini mwazi matawa. Hata mizu kisu na chua mwazi yendani kwa pa. Hizi matawa ni mbaya pwana. Kwa pa mi nimewacha kapisa tangu niyekewe. Niyekewe situati nini hivi. Utungiwe. Situati wanitungie hii. Hii. Pale madiaba. Hii. Wacha tu mwazi. Sikia mtu nilanga pale kitoko natungia tuyo mjere. Unekisa unalala musuri sana hata nasikia tawendo na peana hata simu. Hata wewe ndio unapeana habini. Wewe ndio kila kitu. Yako ni siri yako. Lakini wewe ndio unapea, yani umeelekeza kila kitu. Yapiki mimi nakwambia mchele na rekeza mwazi. Lakini sasa yule mzungu, yule mzungu alikuja hapo. Unaona kuna mzungu watu hao walimtafuta, wakakuja kutoka huko, wakatangaza. Wakampata headquarters. Mzungu alikuja Kenya bwana. Akatunda wapi kaunti ya Kiambu bwana. Headquarters ndio. Headquarters alitangaza bwana. Yaani headquarters ya mchele. Mzungu amekuja na kile zake timamu mzuri na pesa yake. Hapo naye alijipata. Kapata kawaizele nakwambia bwana. Na wairimu. Wakamwekea mbosho. Kando akitoka kapikwa mazaji. Akaingiza vidole kwa masikio. Tuongea mchele bwana. Familia imemtafuta mpaka jamaa kutukupatikana alipatikana kwa. Kwa baa ya keki bwana. Alikuwa anafurusha kwanza na slow bwana. Tukutane ka joint.